Tunaweza kupasha wito kwa serikali na kwa viongozi, na pia kwa viongozi ambao ni wa community apart from the political leaders, ambao wako na uwezo. Pia kuna NGOs tunaziomba ziweze kujitokeza kutusaidia, because as far as it is concerned, tunaweza tukafanya mambo, lakini we cannot do, especially when it comes to resources. Kwa hivyo tunaomba partnerships from the government na pia support actually, because when the government is supporting us, pia tuko na nguvu. Tunaomba wazazi waweze kuachilia wanafunzi na youths pia, na pia wale youths ambao pia wanaweza kuwa wamaliza shule, they come together ili kuja tuweze kusaidiana. We do this thing together. Inawezekana tukishikana mkono. Inawezekana tukishikana mkono na kutembea pamoja. So it is possible for the youth to unite and to fight anything that abuses what we call the human rights and the humanity. Sisi kama wanarika tunapotumia haya madawa ya kulevya, yatachangia pakubwa sana kukua na mashinda katika jamii zetu. Kama ni familia zitaweza kubomoka, zile familia changa, kutokana na utumizi wa madawa ya kulevya. Pia kuna yale mambo ambayo taweza gusua furugu na kutakuwa na imani katika eneo zetu kwa ajili ya utumizi wa hayo madawa ya kulevya. Na pia tutaadhiri pia jamii yetu, kwa maana sisi wakati tutakuwa tunaleta furugu, jamii haitaweza kuwa ikisikizana, wanarika pia wataweza kusikizana, na pia utaweza kuharibu maisha yako ya usoni, na sio maisha yako tu kama mwanarika, utaweza pia kuharibu maisha ya wanarika wenzao. My plea to government, I request the government to be partnering with the associations, organizations which are already established, to ensure that they do as much of these programs, because we have seen that we need such of programs that deals with drug abuse in different sectors. So watoke pale juu, let them do programs kule rural areas in these sectors kama hizi tumefanya, na kule pia ambapo hakuna serikali karibu. Let us be able to teach or educate these to young people, as many as possible to young, na pia they should be sponsoring these programs which are they are made for the youths, which are on a kind of they are part of it, of them. We have a lot of problem with the miraa. Watu waku wenye wanakula miraa huku ni wengi sana, and so many young people are dropping out of schools, and others also cannot be able to manage their families because of the drugs that they are taking, that is miraa. Na pia kuna bangi, hatuwezi sema hakuna, lakini sometime unapata there are some cases of them, at which we request also the administration to strengthen the capability to, so that they can be able to reach out to as many as possible.